Tutarudi solo. Tukienda turudi ndio itakuwa better. Itakuwa more organized na tutakuja na food. Yenye itatoshea kila mtu. Kasolo ya nundu. Ewishi yake kandunu viki ya kila mundu. Nela wana lehusuwa niba na ndumambe ya kuwania. Ewa wawonundu. Unake yetu kisa kikumu yukone ta. Mwikone nae. Ya nundu. Ya. Yeah. Ni tei. Mwato na munga manato athi na niwe kitumite wa. Tei wa athi na kuona mundu hithi. Sawa sawa. Niti muendete. Tunawapenda sana. Na tunaomba Mungu aliye mbinguni afungue uchumi wa Kenya hata kama ni vibarua hata kama ni kuosha ukienda nje ukitafuta kazi ya kufua unapata ndio at least urudi nyumbani na chakula Mungu tusikie na ufungue uchumi wa Kenya katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini Amen mubarikiwe na mbaki sana Mwenda kiangi? Hii? Siena mwenda chao? Papa siena ndiwa? Siena. Asi mazo mwenda kwa wana. Ame nito kamba. Kaina mwadi me utukona ne la ingi. Kisawa. Ila ingi nguga ningwe siena switchi. Oh, great. Thank you. God bless you. My roses are coming. My roses are coming.